kila mmoja amepewa uwezo na nguvu za kuifanya kazi. Nasi kwa siku sita tutende bila ulegevu. Pasina kujali mazingira, ibada siku ya sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku sita. Vyote hivi utupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu. Naitwa Kaya Seguran Kilamian, na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na walikeni nyinyi nyote, twende Nyamongo. Ni amani itokayo juu. Mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba. Wote ni Tanzania Rock FM, the Morning Star Radio, ikutokea kanisa la kiwanja Nyamongo. Tunawakaribisha ni amani itokayo juu.